Put your hands out. Both. Both. You have to have both. And. What? Almasi ya pili kwa ukubwa duniani imepatikana nchini Botswana. Ina uzito wa karibu nusu kilo. Rais wa Botswana amesema hiyo ni ishara ya tija kwa taifa lake. Hii pia inakwenda kuonyesha Botswana na dunia jinsi uchimbaji madini kwa serikali, hasa madini ya almasi, ni muhimu kwa Botswana. Inamaanisha kila kitu kwetu katika nyakati nzuri na nyakati mbaya. Bei ya almasi inapitia wakati mgumu sana hivi sasa, lakini bado kila almasi inabaki kuwa ya thamani na yenye tija. Huenda ikawa almasi ya pili kwa ukubwa kuwahi kupatikana duniani. Almasi kubwa zaidi yenye uzito wa gramu 621.20 ilipatikana nchini Afrika Kusini mwaka 1905. Kampuni ya Lucara Diamond Corp haikukadiria thamani ya almasi hiyo au kutoa maoni kuhusu ubora wake. Sekta ya uchimbaji madini ni muhimu kwa Botswana. Madini hayo huchangia zaidi ya nusu ya thamani ya kifedha ya jumla ya mauzo ya nje ya nchi ya Botswana.